Welcome to another review. Leo tumeamua tukae hapa kwa kiosk, but without further ado, tuko na rapper mupya. Goes by the name Ishizi. Trap, we are here trapping you. Yani sisi, we are multi-talented. Trapnizing. Yeah? From London, innit? How's your tuko London? Well, why the neck is always like that, innit? Tuko thicker road. Yeah. We are busy diving and busy swimming in these businesses. We are out here, you know. Yeah, we are busy. But the, guys, welcome to another review. This is season. Season 8, episode 5. Yeah. Yeah. Atukonya season 4. We were MIA. Episode 4. Yeah. Mm-hmm. We were MIA. We were meeting important agents. Yeah. Guy! She's lying. Niduru ya Barbie, ilitustua. Hey. Hey. Wacha niwaambie. Mimi, nataka kuwa na confident kama ya uyo. Kama ya uyo trap chrome. Awa watu wa Nairobi Diaries kaa kutuwa mifunza ni confident. Na matuth. Magegos. AKA, I don't basic. Yeah. Basic. Yani basic amekujuka kafagia mademoto wa Nairobi Diaries. Mustafa umewachwa hii. Aki mnapendezwaje na hizo magego. Aki ni mbaya, aki misi uongo. Na wajala mbanga kofia. Yeah? Pia Gambia unajua ni kwa na kofia hapa ngojeni ni one shot. Swanga Reef, you are looking good. Wajala tulikuwa tunafanyaga hivi. Ilikuwa Mm. Unakapua? Yeah. Hey, you look good. Yeah. Sasa, to dive in. Okay, last episode. Kanitangu wajaka kasichana? Barbie. Kakamua kufight na pendo. Enyewe kakona nguvu. Aki ananipatia inspiration. Najwa pia mini mdogo hivyo. Yani, I'm getting inspired. Oh, liso kui inspired? Role model. Mm. Mimi mzai mtu akuja ni anionchokoze naambia mimi ni kichaa mimi ni wazimu you know. Una utai wig. E gumu. Gumu gumu. You know. It's not by rightness. Wewe. Anyway, let's be serious. Let's be serious. Mm-hmm. Pendo, first of all, you're washed. Yeah. Nitango washed out. Ama washed up. I think I've been mature. Ni washed up ama ni. Hii Nairobi Diaries haitaki watu mature. That's the point. Wanataka drama. Wanataka watu kama mtu kama Ilia. Ako. Ilia ako serious club. Yeah, she's pretty and mature. Very, but she's very pretty. Yeah, ikitu is out of your caliber. Mm-hmm. You anafaa kufanya yani vitu za reality show where you sit pretty and slay and dine and drink wine. Si kukimizana na Louis. Type. Si actor wa reality show. No. Usikimzane na Lui hapa. Anyway, you guys, last episodes kulikuwa na fight mbili ya Pendo and whoever, the Kashoti, what's her name, Barbie, Barbie Muitu, aki Barbie. Hey. Hey, manzeni, sorry, makeup yangu hapa inaka white, but it's okay, we'll manage. Aki Barbie, ebo wape maoni yako ya Barbie, cause mimi. Gai, mimi nilikuwa nataka sauce. And some juice. I got the sauce. Yeah, you know I got the juice. Yeah. I got the sauce. Yeah, you know I got the juice. So yeah. So your music. You're the talent. Yeah. What is this trap chrome over here? And then you're talking about Steve Nani. Guy. And nimesahau jina imenitoka. Najua unamaanisha nani. So guys, mimi nilikuwa nataka walete sauce but this was too much. It was Too much sauce. Too much juice. Not to come music academy. Yeah, we have talent, career, producers. Kusikiza tribe. The tribe. Trap. Tribe. And it was. Uy, give to kia London. Motura man. Guy ni mtu wa supu. Unajua mimi na muona amevaa kutia utafanya. He's beating the soup. When cutting the water. Yeah. Cutting the water and beating the soup and cutting wariongos. Kaya nakumuka wariongos.
akikusema kweli anakamtua mtura anaka kukata nyama kufanya pahali kwa mchana. Ama na aa, anaka kubebea watu maji na mkokoteni. Kuna bali nimesoma mtu amesema hati anaka donkey. Hati anaka twin sister ya donkey. Anaka ule wa Shrek. Kumeshe mfano, unajua donkey wa Shrek? Oye, you guys. Hivu. Ama mtu wa kubeba, mi by the way ananikumushanga mtu wa kubeba maji na mkokoteni. No offense, but hiyo ndo vibe ananipatianga. My friends, Londa in it. Hey, kama hiyo ndo Rwanda. Acha ikae. Anyway, you guys, nini ingine? Leo ilikuwa boring. Sasa nikuulize. Eh, first of all, mi leo by the way hata nimemaliza before iishe. Ni uongo nimeona yote lakini ile ilikuwa tu na surf zile za acha nisikize kaa kuna kitu itanipita but sasa nikuulize first of all. Imagine zina ni confusing. Pendo na Ilia na Louis. First of all, Louis amekuja hana hairline. Mimi naambi yangu asinanga wedges. Edges. Hey, my friends. He hairline anyways. So Louis amekuja from while he was away. Na tumeona season kutoka season nyingine zimepita. Nikwambie mimi Louis ameingia hivi nikaanza maombolezi. Kwa nini? What are you mourning for? My Higrish was God. Ilienda akilui kai kai kai. Mungu hawezi kupea kila kitu kwa sababu. Hata first sentence ilikuwa sawa kai kizungu. Tipo no, stop. Higrish is mourning. Anasema unajua. I think tutaanza kuzika kiswa hii kizungu tena. We should hold a funeral. Na Bridge akisema, Nigerians are just my preference. Ah, kusema preference. Alisema nini? Prefer. Kisungu mkutu. It's hitting the wall. English over there is hitting the wall. Na tukithani mtu wa London anakuja kuinspire. Aki nakwambia nyewe kisungu tuko na shida naye Kenya na si uongo. Hivi, mnaonana aje? Hebu onesha vile unaonyeshanga. Aki nakwambia ujinga na usisi na kizungu. Hivi. Hatupatani. Parallel. Na sisi na ujinga hivi. Yaani hata Kiswahili hatujui. Mimi nilikuwa na 15 hata 15. Mimi niko na mtoto na kijana. Akianza. Niko na. Let's not talk about that cuz you know, it's okay. Anyway, so serious matters. Pendo na Louis na Ilia. Your triangle. It's too big. Either Pendo ako on something yenye inamsumbua akili ama anashindwa kukuja na storyline. Yeah, but what's up? Unazaje ati kuja udansi ex wako? The moment he calls you a stripper on a catch. Na kabeba tesa. Mulikuwa mnatry kwa accomplish nini sielewi? What was the whole point of this surprise? No, alibeba pesa. Ati Ilia anakuita ustrip for your ex-boyfriend. Why are you even friends with your ex-boyfriend's girlfriend? Why? Zed, hey, nini na kawai TV? Alafu ashinda kusema, oh, Pendo alini hurt sana. Moi kwa pamoja na Pendo. Ata mko pamoja na Ilia. Ata kama ni kwa stage managed. Louis, tunambula msichana wako. Yeah, wacha Louis. Uongo wewe. Mzuku yangu wa mamba sani. Raha ndo yote. Hey, Louis yako na pesa siku hizi. Squeezing his balling, but yeah. Kwenye nasikia ako kwa few shows. Mimi ukifikia Chris Kirub hivi. Mwenye alikuwa na jisipu ungeza ni ako kwa moja na Chris Kirub. Hivi. Wakio na Bridget, mama, Madam Ella, Mrs. President. Yeni watu wakona pesa, unajua wasewangi wakona pesa. Yeah, wish I had money. Don't you? Tutungekua tukisema. I would buy myself the world. Kisa matamesa siyezi shiana. Mena sikujui by the way. Si jokes. Yeah. Rona, unaona venye pesa is the root of all evil. Yeah. Tani sawo tu evil. Ndiwata una. So ulikuwa unanisahau na Mungu ataki unisahau. I see jokes. Wata ujwangi jokes. Anyway, back to the Diaries. Nini ingine? Mishi. Akiwe ni msupu lakini ukona tabia za tumbili. Ika longo. Lakini leo Instagram ulikuwa muhimotional.
Yeah, kulifanyika ni? Huku muona akiandika story yake venye sijui alikuwa she couldn't walk, alikuwa ameambiwa she will never walk again and akafanya whatever, nitoje, physical therapy hadi she can walk. Na alikuwa na scar, sijui how many operations. Yeah. Akimisha na mashida. Hey. Mungu akusaidia. Umetoka mbali though, umetoka mbali. May the Lord see you through. Mm-hmm. Yeah. Yeah, but mission a basics, that too is so stage managed. Inaka so fake. Umedampiwa kwa national TV na you're still proud. And next week uko na chali mwingine. Na namtupia maua. Ukijana atajui kwa. Alafu nini huku mnakula na kula na mdomo mmesikia kunataka kuona huku eating competition. Hey, what a eating competition kwanza na Mustafa na Bridget. Table manners ziliendanga wapi? Mustafa mtu haongeangi na chakula kwa mdomo. Na tunataka kukatia Bridget. Oh, just kizi Bridget ni mtu akona pesa wewe. Anaenda Malaysia. Anauza wholesale Malaysia. Taki watu anakula. Sema tu ni yela zake umependa sasa. Milimara babonde zake utaweza na kweli. Aki Mustafa mwenye anakuvalishanga saa nyingine lakini pia. Aki yako kazi zake atakalikuwa kanakakanani. Jini. Kwa kanakaka watch manako. Ama mtu wa kaburi. That jacket was danger. Yeah. Asa ningile ilifanyika. Danger. Akukude. Gai, tutayashinda hapa. Ningile ilifanyika. Mi nimesahau. Dabu tukumbushe ni kati mesahau kitu. Maya na manager wake na blog. Wee! Akona manager wa blog. Mm. Who does weka una that? Ukajua, unakajua bloggers wengi, they do everything on their... Kama sisi! We are using our damn for... Hey, ati manager kuja hapa kutuambia to record. Kwa kuambia watu uongo na tukona manager we. Tukona manager. Tukona manager wa YouTube. Ujuku ma... Finances. Finances, no. Kwa very soon to the European tour. Baka tukona tiny squeeze. Wewe wacha nikuulize kitu Maya, mimi nilikuwa nimekupenda first na hizo mpaka tufike saa hii. Wewe nikuulize umesikia ni wewe kwanza kupigiwa kwa nini? Uje tuone tukisle huko kwa snow na kwa matope, tukienda dufu upara. Kwa mimi unafikiria ndio kwanza kupigiwa huko kwa umejaa maji na matope kwa kumenyesha, eh? Funky tumefanya hizi vitu tukipangwa na tumefanya hizi vitu. Kipeo gumboots. Eh? Christmas tumepiga. What are you telling me? Kwa matope kwanza. Anyway, anambia about photographers. Na hii blog yako unafanyanga ni unambianga watu advice ya nini? Kama unaandikanga, mimi nataka kujua. Rasi joi angalia blog yake, but venye ameongelea leo akona manager, akona team of photographers. Usieni kwambia I'm not but my mother. Oh yeah, you have a really beautiful body. You are looking hot fry. Mm-hmm. Yeah. Kinyo yako kanyue. Yeah. But hiyo ni better kuliko Babi, una wewe ni msupu sana pia. Usianze any rule challenge. I'm sorry. Never mind. Hey, dati anaenda kwa hiyo all white party ya Bridget. Najua mune kuna ma fans. Sitakuwa huko, sitaenda. Tuenda huko ndio reunion tukuje tuambie. Lisa mlikuja kwangu tukaacha muogele kwa swimming pool. Mkakunywa juice yangu. Muende huko kwa kunaitwaje kwa gym. Na nikawapikia sausage. Na mka use choo yangu kukojoa. Na mkakuja kwangu. Alafu sasa mna make review about me, Madam President. Aki binadamu. Blossoming flower. Madam President, Madam of Reason. Mwanamke, amesema mwanamke si looks zake ama alisema mwanamke si nini? Kizungu ni Kiswahili mkuti. Sijui. Alisema something about mwanamke si looks ama whatever. I don't understand. I understand small heart. Yeah, small heart a little bit. Okay, I am physically hearing impaired when it comes to Nairobi Diaries English. Sure, I mean, I'm legally blind. And legally deaf. Yeah. When
and I say some things, I'm legally blind. But then there's also just only Mustafa and Bridget now. I'll be flabbergasted out of my mind. Queenie and Ezaru, this is on 9 cookie for you. Oh, you're going to have a pizza. Oh, you're going to have a pizza. You're going to have a Margaret. Ati pizza Margaret. Peri-peri. Could you please bring me hot chocolate? It's cold. Because I'm letting Margaret and I'm for peri-peri. Ebu ya tuende ni usiku. Anyway, guys, we'll see you in the next review. Mwene mkuli wa Margaret. Ilikuwa boring. Mulitubo. Atia next week inakar so state managed. Sasa mishi tana wamekua friends na pendo na last week. Walikuwa na fight. Nairobi Diaries, you can do better. Misi nangoze hii nini reality show mpi inakam. Inakar The Bachelor. Yeah. You naka kuslay more than all the... Yui kikam pia si tuanza kwanza kuslay. We mwaladu kichaza sana pia sisi tuanza huku kuwaipt. Mezi tuanzisha yetu hapa hivi ya watu wa gubaru. Sisi hapa hivi. Atistika unbelievable. Tuwa matramu, watu wa kuosha, watu wa shusho, tuunga. See you, bye-bye. Has resonated. Wendeni huko bedhee. Like, comment, and subscribe. And share. Yeah. Share out your Kirimani, and chat. And you can send us DMs. Yes. You can hit me on her in the DM. They come up with a tukue ile twaze. Is this a lot of Arab Diaries or appearance for clubs? Oh, and before we leave, guys, Gayona sasa nimesa how. Na ilikuwa important. Remember. Kai, kocha. Kai. Haki nimesahau. Kai, bye. Nitakumbuka next time. Tutaandika kwa comments akikumbuka. Oh, nilikuwa nataka. By the way, guys, stop confusing. I am Joy Lisa. Yeah. Joy Lisa. Peace. Repeat after us. Peace. Lisa. Joy. Lisa. Joy. And Ivo Sasa. Class dismissed. Hooray!